Alright. Tunakuingilia hapa habari shikabasi ukipenda zaidi hadi upande wa Washington DC. Endapo. Tunakuja kupata hapa habari shikabasi mtazamaji jamaa fulani ambaye hapa habari shikabasi ameamua kujiangamiza. Cheki. Sasa wanapolisi wote wako wanaanza nyuizi mpaka mashabshuta. Kuna mtu ametishia anasema kwamba na kwa lazima ataweza kujiangamiza, yani kuweza kujiangamiza. Lakini right on time kikosi cha wana homicide wakiongozwa basi na jamaa Rio Starin kwenye horror cinema jitu kwa jina Wesley Snipes. Wakakuingilia na partner yake kwa jina speaking sir. Boy. Wewe sekondari zinyoweze mtazamaji basi na rafiki yani ukipenda zaidi partner wake kwa jina speaking sir. Speaking mwenyewe ndio huyo. Polisi wakaulizwa kwani huyu mtu anataka kitu gani? Jamaa anasema ke mimi nataka kujiua. Mimi nataka nikufe. Sasa kama unataka kukufa bona unakuja kusababisha jam? Hmm? Shida sio wewe kukufa, shida ni kuwa unakuja hapa kusababisha jam. Wacha hivyo, huyu mtu anafanya hapa bereshika basi kazi. Ni mtu ndiye anafanya kazi mtazamaji hapa bereshika basi kazi ya maana, lakini anataka kujiangamiza. Lakini jamaa wote walidainiuli, wacha nibonge na huyu mtu. Jamaa amekasirika ati kwa sababu amefutwa kazi na akahamishwa. Awe nakwambia usijaribu kunikaribia, unajua naweza nikajiua. Akaabua vavarai. Huh? Wewe unasema ati unakuwa na taabu. Wewe unasema ati uko na shida. Acha nikwambie, nikikwambia shida zangu wewe utanihurumia. Sasa tutakuhurumia na mna gani na mja wewe nifanyia balao. Wamenifuta kazi, akaadua hata mimi walinifuta na wakanihamisha. Ya, ebuona makaratasi yangu, walinifuta kazi. Juu ya kunifuta kazi, wakaninyang'anya mshahara yangu. Kumbe hii ni kumzubaisha mtazamaji, ni kuzubaisha jamaa. Jamaa kuzuba aliwekelewa dondi. Vavara inyo wapiga wana. Utawacha ujinga wewe. Kuja kutishia watu watu unataka kukufa. Watu wadodi. Unakuja kutishia watu unataka kudedi, unataka kudedi, unataka kudedi kitu gani? Wewe. Kama unataka kukufa hiyo ni shughuli yako. Lakini kuja kusababisha jam. Hii ni mambo ya polisi. Hii itakuwa sasa police case. Chukua hiyo. Na safety ilikuwa off. Na polisi wote wana shida hapo wakiwa wamesimama bure bure. Kumbe mtazamaji mpaka safety ya ile buduki ilikuwaga off. Elewa, risasi ili iweze kuchomoka lazima uweke safety on. Wana Brother present. Ina maana basi mtazamaji ni kwenye route za introduction. Ni kwenye route za introduction ya cinema. Wesley Snipes anakuwaga mwana polisi wa kikosi cha wana homicide. Arnold Caprosson akawa hapa basi kabisa mkubwa basi wa production Dwight Ritter. Ikawa basi ni picha la Kerula Dwight Ritro. Wesley Snipes ndiye jamaa na Rio Starin kwenye horror cinema. Na akika dugu brother wapenzi watazamaji, ukitazama vizuri sasa hapa barashika basi utaona kuna watu na ambao wanajuana kimaboya. Kuna watu na ambao wakwaru zinyuizi na wameamua kujuana kimaboya. Na ajabu ni kuwa mtazamaji wanaguthana ururu dani ya White House. Nataka ushike na ushike vizuri sana. Wanaguthana ururu dani ya White House. Enewa watu wa mashawa iguthana ururu. Unapata mtu amepeleka mtu hapa barashika basi kwa choo. Unapeleka mtu amepeleka mwingine hapa barashika basi pali kwa kamawe. Huku murder at 1600 diro taito kamiri la horror cinema. Murder at 1600 diro taito kamiri mtazamaji la horror cinema. Natumiona mtazamaji kuna watu na ambao wanajuana kimaboya. Na nika kufamisha wako dani ya White House. Yuma? White House, makao makuu ya President wa United States of America, inajulikana kama vile White House. Na kwa hivyo sasa mtazamaji, hapa kuna kuwaga na watu tofauti tofauti. Hawa ni watu na mbabasi wanafanya kazi ya kuwasha ara zinyo hizi. Kuna watu tofauti tofauti basi wafanya kazi tofauti tofauti na mbabasi wanakuja kuwasha design kama hiyo. Wewe, nae diya huyu basi Nyaisenya. Nyaisenya anafanyaga kazi ya kuwasha ara zinyo hizi. Nuna? Nyaisenya anafanyaga kazi mtazamaji ya kuweza kuwasha ara zinyo hizi. Na liyo hii Nyaisenya akona, akona roho baya liyo hii anajisikia anaona abana. Liyo hii lazima nipee mtu. Hii ni kitu na boho huyu Nyaisenya ameamua. Lakini punde si punde mtazamaji akifunga, yani akioshaosha ara zinyo hizi, aliona nini? Aliona damu. Ndani ya White House, damu imetoka wapi? Kuchunguria, akaona dimwili wa mwanamke umetupwa ndani ya choo design kama hiyo. Mololo yaye, Nyaisenya,
Nyaisanya sasa mtazamaji ni kuitana. Sasa wakati ya itana, kikosi cha wanasecret service. Wanasecret service. Wali kuingiria hapa barashika basi mambo maai. Kitu narua narua, kitu speedy speedy. Mwanzo, hapa mtazamaji unasikia ni White House. Huku, ni ndani ya White House. Makao makuu ya President wa United States of America. Ni makao makuu ya Rais wa United States of America. Wee. Sasa ni speedy speedy wa kuingiria hapa barashika basi kuona venye ambavyo mambo ilivyo. Kagua kagua mwanzo wamesikia hapa kuna watu na ambao wamepiga mayowe. Wee! Wana polisi wote waliweza kuitwa kukaitwa kikosi hapa barashika basi wana KGB, wana special forces wote wakaitwa ara zenyewe hizi. Na kuna jamaa fulani anafanyaga kazi ya kuosha ara zenyewe hizi. Monio mwenyewe ndiye huyo anafanyaga kazi ya kuosha. Watu mimi naitagwa Monio, mnanijua. Mimi ndiye naoshaga huko. So hakuna haja ya kunionyesha mabuduki. Okay? Kile kitu hapa inaonekana iko sawa sawa eh? Bado ni kwenye ruti za ma introduction ya cinema. Bado ni kwenye ruti za ma introduction ya cinema. Na hapa mtazamaji kuna maza hapa mbarishika basi kwa jina Nina. Kuna maza kwa jina Nina Chanza. Nina Chanza mwenyewe ndiye huyo. Section 3 secured. Nimeona mtazamaji kuna pahali na ambapo kumechomoka motina. Huko director wa sinema akiwa ni Dwitter Little kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction. Na kumbe mtazamaji wakati huo huo kuna wanajeshi wa Amerika na ambao wametekwa nyara na wamekamatwa hapa barashika basi na wanajeshi wa kule upande wa North Korea. Nataka ushike na ushike vizuri sana. Kuna wanajeshi wa Kiamerika na ambao wamekamatwa na wanajeshi wa North Korea. Na wanasukumiwa mateso, wengine wanauawa. Sasa kumekuwa hapa barashika basi mtazamaji na hali ya mshike mshike. Unaona? Kuna hali ya mshike mshike. Mwanzo sasa watu wanasema kwamba na kwa United States of America wao ndio superpower, lakini wameachilia wanajeshi wao wakatekwa nyara na kisha timu basi wanaendelea kusukumiwa mateso upande wa North Korea. Kwa hivyo kuna hali mshike mshike mtazamaji. Kuna ile hali ya mnajifanyaga ati nyinyi ndio superpower. Paka President wa United States of America aliweza kuitwa. Akaulizwa itakuwaje basi wewe nchi yako ndio na ambapo basi ni superpower na wanajeshi wako wametekwa nyara basi na kainchi kama vile North Korea. Thanks today. Three, alcohol. Lakini punde si punde. Jamaa wetu akapigiwa simu mtazamaji na akafahamishwa there is a murder at 1600. Makosa. Where is that a snipes? Yeah, I got a coat and a tie. 1600 what? There is a murder at 1600. Makosa. Mtazamaji 1600 ni code number hapa barishika basi wana polisi na wanajeshi waga wanatumia kudescribe ya a White House ya United States of America. Na kwa hivyo kijana wetu Wesley Snipes akiwa kama mwanajeshi ama ukipenda zaidi hapa barishika basi mwana polisi wa kikosi wana homicide aliweza kuitwa. Aliweza kuitwa ili aweze kuanza hapa barishika basi uchunguzi mara moja. Na mtazamaji unasikia hapa, hapa ni White House. Ni makao makuu basi ya rais wa United States of America, President Kaguta Museveni, sorry. President Nelson sorry, yani President kwa jina Jack Nail. Wakati huo President wa United States of America mtazamaji alikuwa anatambulikana kama vile Jack Nail. Na wakati jamaa wetu uliweza kufika hapa kuna mwana kuna mwana secret service kwa jina Stinger. Stinger ni mwana secret service. Na yeye ambaye anakuwa amesimamia ulinzi wote wa White House. Mtazamaji nataka ushike. Kuna detective kwa jina Stinger, na Stinger ndiye ambaye anakuwa amesimamia ulinzi wote hapa White House. Mwanzo mtazamaji kikosi yaani kikosi cha wana secret service ndicho huaga kinaweka ulinzi kwa White House. Yuma? Wao ndio nambo hapa barishika basi waga wanaweka ulinzi basi pale kwa White House. Ha. Elewa White House sio pahali ya tunaenda kupeleka ati G4S. Hapana. White House mtazamaji sio pahali nasikia majamaa wengine hapa nyuma wanasema ai sisi ni watu wa G4S tuombe kazi huko. Baada kuomba kazi huko utupwe ndani ya choo. Unaenda kuomba choo yani kazi pahali kuna mdozi. pahali hapa barishika basi President of the most powerful country alipo. Ai namna gani wewe? Old Town.
My best guess is she's dead maybe 3 hours. Na uchunguzi na babasi mtazamaji umefanyika ni kwamba na kwete hapa barashika basi huyu manzi ameuawa kitu kama masaa 3 iliweza kupita. Na inaonekana huyu mtu aliweza kupepetwa hapa barashika basi madondi. Aliweza kutandikwa madondi. Unaona? Aliweza kutandikwa madondi. Na maripota na ambao walikuwa gardens nyo hizi wakanyaganywa. Unaona kama huyu aliweza kunyaganywa hapa barashika basi tape yake. Kisha right on time detective Stinger. Huyu ni Detective Stinger na ni kiongozi wa kikosi wana Secret Service namba wanawekaga ulinzi hapa mtazamaji kwa White House. Alikuja kabua skiza. Who invited you here? Sir, he's not cleared. He's a DC homicide cop. Well, if I'm not mistaken, Mr. Spikings, what I see over there is a homicide. But jurisdiction. Jurisdiction can go to hell. Yeah, alikuja akafahamishwa hapa barashika basi kwanza huyu mtazamaji huyu Secret Service. Jina lake sio Stinger, jina lake ni Spikings. Nuna? Detective Spikings. Na ameitwa na huyu hapa barashika basi advisor wa president. Huyu advisor anajulikana kama vile John Marmo. John Marmo anakuwaga advisor. Sikiza, anakuwaga advisor wa president. Elewa hiyo diyo kazi mimi nilikuwaga nafanya kitabu mtazamaji wakati nani Kaguta Museveni alikuwaga president wa Amerika. Sasa wakati alikuja kuwa president wa Uganda nikakataa hiyo kazi. Lakini wakati alikuwa president wa America, I was the main advisor wa president of United States of America, President Kaguta Museveni. Mimi munasikiaga hapa, mimi ni mtu nishawahi patia president mawaidha. Nikamwambia mtu kama Bobby Wine anafaa kufika. Haya, wakati huo huo ndugu brother mpenzi mtazamaji tukoje kuona venye namba vya mambo ilivyo. Mwanzo jamaa wote walikuja kumuuliza hapa basi kwa detective Spikings. She was killed in my city. She was killed in my house. Huku Spikings anamwambia jamaa wetu, hii yani White House, mimi ndio huaga naweka ulinzi. Kwa hivyo kila kitu na ambao unataka kufanya arrest ni wizi, lazima uweze kuniomba usaidizi. Lazima uulize kila kitu na babati unahitaji. Lakini jamu uta kamwambia, I'm just doing my job. Hata hivyo from the task force. Kuna manze na babati aliweza kuingilia hapa barika basi manze kwa jina Nina Chance. Nina Chance mwenyewe ndio huyo. Nina Chance na yeye ni Secret Service. Unaona? Ni mwana Secret Service. Na mtazamaji ukisikia mtu ameitwa mwana Secret Service, huyo mtu abana majezo. Huyo mtu mtazamaji sio mtu na babasi unafaa kuchezea chezea. Ni mtu na ambaye anaweza akakuchukua akuweke ndani ya sikio lake na aone kama hakuna kitu amefanya. Ni watu na ambao wanakuwa hatari kubwa, ndio kisa na maana basi wanaitwa Secret Service. Huaga wanatumika kuwekea President of United States of America kazi. Kumweza kumwekea hapa barishika basi ulinzi. Wao ndio na ambao wanamfanyia kazi ya kuweza kuweka ulinzi. Haya, na jamaa wetu akiwa hapa barashika basi mtazamaji kama mwana police wa homicide, ni kazi yake achunguze yale maafa yalifanyika namna gani. Mwanzo kuna manza na ambaye alipatikana mtazamaji ndani ya White House akiwa ameuawa. Na sio kitu cha kawaida, sio jambo la kawaida mtazamaji. Ni vigumu sana kusikia kwamba na kwa mtu aliweza kuuawa akiwa ndani ya White House. Ni kitu gumu tena zaidi basi mtazamaji kwa ifanyika. All right. Hata hivyo jamaa wetu basi alikuja akaita hapa basi kwa huyu partner yake kwa jina Stinger ndiye partner yake naye Spikings ndiye detective wa kikosi wana Secret Service. Lunch anytime. All right. Na kwa hivyo walikuja sasa mtazamaji kufanya uchunguzi pahali na ambapo yule manza alikuwaga anaporea. Lakini ndio mtu akauliza, 10 minutes later. How do you do that? Yeah. They don't even have cool sirens like we do. Ni kwa nini vitu mingi sana na ambazo tunachunguza ziko classified? Akaambua vavara unajua tunachunguza White House. Na kuna picha mingi tena zaidi zilikuwaga hapo zenye hizi na inaonekana zimekuwa missing. Haziyuko tena. Kuna picha mingi tena zaidi mtazamaji zilikuwa gari zenye wizi na haziuko tena. Na wakati jamaa wetu alikuwa White House, aliuliza ni watu wangapi walikuwa kwa yani ndani ya White House wakati na ambapo maafa yaliweza kufanyika. Akafahamishwa ni watu 31.
Akafahamishwa hapa baris kabasi ni watu 31. Na hapa ndipo jamaa wetu alikuja akapata hapa baris kabasi kuna magazine na kuna address frani. Kunayo address frani mtazamaji akampatia hapa baris kabasi sticker. Akaweza kumpatia sticker design kama hiyo. Olelo ya ye. Kuna ka address frani wamepata kwa moja kati ya magazine zake yule mazi na ambaye ameweza kuuawa. We must have everybody in house last night between 9 and 11. Na kwa vipi moto uliweza kuitisha list ya wale watu wote na ambao walikuwa ndani ya White House? List na ambao walipatiwa iko na watu 30 na alifahamishwa na Spy Kings walikuwa 31. There's only 30 names here. Oh, well, that's accounted for. Spy Kings told me that they were 31. Yeah, Spy Kings, mdozi wa kikosi wana Secret Service, alisema kulikuwa na watu 31. Wakati maafa iliweza kufanyika. Na sasa list na ambao mumetupatia iko na watu 30. Je, huyu mmoja na ambaye ni invisible ni nani? He, maanza kamwambia hii ni classified. Classified. Mutajua sisi ni wana homicide. Nyinyi ni wana Secret Service, lakini mutajua sisi ni wana homicide. Mwanzo, tutafanya uchunguzi na tutajua ni nani huyo namba aliweza kumwangamiza. Ni nani huyo namba basi aliweza kumwangamiza? Yule manzi. Anyway, mtazamaji ni kitu gumu tena zaidi kusikia kwamba na kwetu mtu aliuawa ndani ya White House. Ni kitu gumu tena zaidi. Hata hivyo, aliweza kupatiwa hapa barishika basi huyu manzi kwa jina Nina Chanza, waweze kufanya kazi na yeye, aweze kumsaidia hapa barishika basi jamaa wetu kwa uchunguzi wake. Wesley Snipes anahitaji basi kuweza kupatiwa msaidizi, na kwa hivyo aliweza kupatiwa huyu manzi basi kwa jina Nina Chanza. Nina Chanza ni mwana Secret Service, na kabla hajajiunga na kikosi cha wana Secret Service, alikuwaga hapa barishika basi mtu na ambaye ni sharp shooter. Na sababu kubwa ya kupatiwa kazi kwa kikosi wana Secret Service ni kwa sababu katika mashindano basi ya urengaji wa shabaha, yeye ndiye alikuwaga champion. Unaona? Yeye ndiye alikuwaga champion. Huyu manze kwa jina Nina Chance alikuwaga champion wa urengaji wa shabaha. Na ndio kisa na maana akapatiwa kazi kwa kikosi wana Secret Service. Na juu ya hivyo akapelekwa White House. And it's State Commerce Commission. Yeah. We're going to talk a lot around here. Alright, jamaa wetu amekuja kumuonyesha hapa barishika basi manzi pahali na ambapo yeye huaga anapolea. Amekuja kumuonyesha manzi pahali huaga anapolea. Wakapata red lady. Hai fwana yo. Fumina funa uriseko fuwewe. Fpona fuwewe funa ripeko funyumba. Na funyumba funyumba fuwewe hafuishi futani fuafura funyumba. Ni maana zusha ati kwa sababu jamaa wetu huaga analipa nyumba na hakaagi ndani ya ile nyumba. Ati jamaa wetu waga analipa nyumba, lakini hakai ndani ya ile nyumba, yani yeye ni mtu hapa barishika basi wa masafa marefu. Alright. Lakini hata hivyo alikuja kumonyesha hapa barishika basi manzi wetu Nina Chance pahali yeye huaga anapolea. Ha? Akaulizwa, kwani hii nyumba yako ni nyumba ya ajabu? Akaambiwa hii ni nyumba ya mwana homicide. Na mimi nikiwa kama mwana homicide, venye unatembea kwa mtu unapata ati kuna viti, kuna sofa set, kuna meza, sijui hata kuna nini. Mimi kwangu kunaga hizo vitu. Mimi niliona badala ya kutengeneza vitu kama hizo, wacha nitengeneze huu mtaa wa Washington DC. Kabu unaona hapa? Mzee nimuuliza sana ya kazi gani, akamwambia I am a homicide police officer. Amazing, huh? How did you sasa yeye anatengeneza namna gani? Hii natengeneza kwa na watu kama mimi. Ni vigumu sana kupata mtu anaweza kutengeneza hii kitu. Kai, na sasa nikuuliza unatengeneza kwa ukiwa peke yako? Si ndio? Mimi nakaa nikiwa peke yangu. In fact naishi nikiwa peke yangu. So in fact wewe tu ndiye mtu wa kwanza, binadamu wa kwanza kuwahi kuingia hapa. Naacha tu binadamu. Binadamu wa hii muhiriga ya sera. Kwa hivyo kuja hii gede mumuigida. Akiwa ametoka wapi? Mimi ni mtu anakuwaga ameokoka, unaona? Mimi ni mtu anakuwaga ameokoka. Na mimi ni mtu ambaye anakuwaga na mambo zake. Mambo zake ameziweka tu chini ya maji. He, kweli watu waliokoka? Kama wewe umeokoka, kweli watu waliokoka? Alright. Haya, na kisha tumesasa mtazamaji jamaa wetu wakaweza kutumoka hapa barishika basi na yule mazi kwa jina Nina Chance. Nina Chance, nimesha kufahamisha ni mwana Secret Service. Unaona? Huyu mazi mtazamaji ni mwana Secret Service. Huku nako jamaa wetu basi ni mwana polisi wa kikosi cha wana homicide. Unaona? Ni mwana polisi wa kikosi cha wana homicide. Lakini hata hivyo,
Kuna kitu na ambacho jamaa wetu aliweza kuletewa hapa baada ya kubasana yule partner yake kwa jina Stinker. Akabu unajua ni aje? Kuna ripoti na ambazo tumepata. Huyu Manza basi na ambaye aliuawa. Manza mwenye namba bishi aliweza kumalizwa. Ni Manza namba yanaonekana hapa baada ya basi yeye alikuwaga ameamua kwenda kuanza maisha yake pahali kwingine tofauti. Kwa nini? Hapa anaonekana ndani ya meli. Na kisha hatimaye wakapata tiketi na ambazo Manza alikuwa amenunua. Na mtazamaji ukienda hapa bila shaka basi ukienda ati safari uwaga unalipa ticket ya kwenda na kurudi. Lakini Manza alikuwa amenunua ticket ya kwenda peke yake. Ikiwa na maana ni kama alikuwa hapa bila shaka basi anataka kwenda kuanza maisha sehemu zingine tofauti. Ni kama alikuwa anataka kwenda kuanza maisha sehemu zingine tofauti. Kwa nini? Ni kwa nini? Haya. Kisha tumesasa mtazamaji ni wakati ule mwili unakuja kufanywa postmortem. Stretches of lubricant in the vaginal tract and under the fingernails. Lakini kulingana na venye ambavyo hapa bila shaka basi mtazamaji uchunguzi na bauli uweza kufanyika ni kwamba na kwetu huyu mwanze alitadikwa madodi. Na mkono wenye ulitumika kutadika huyu mwanze madodi mpaka akadedi ni mkono wa kushoto. Na inaonekana mwenye aliweza kufanya kile kitendo ni mtu na ambaye ameshtunya, yani ni mtu na ambaye amejaza. Mwanzo alimtadika akamharibu mpaka skari ya kichwa. Kifua mifupa zimeshikana zimevunjavunjwa zikashikana. Ikiwa na maana mwenye aliweza kumwangamiza huyu manzi ni mtu na ambaye ni jitu. Unaona? Ni kijitu yani. Na umtazame vizuri sana mtazamaji huyo Detective Spikings wa kikosi cha wana Secret Service. Unaona? Umtazame na umtazame vizuri tena zaidi. Na wakati huo huo mtazamaji ni wakati hapa bila shaka basi sasa watu wanaanza wanaripota wanaanza kuripoti hapa bila shaka basi yule manzi alikuwa anafanya kazi na President of United States of America. Ni manzi na ambaye alikuwa anafanya kazi kwa kiko yani kwa White House. Unaona? Ni manzi mmoja alikuwa amepatiwa kazi mtazamaji ndani ya White House. Sasa itakuwaje president anawachilia wafanyakazi wake wakufe? Leo wamaripota mtazamaji huaga wana raise maswali zingine fani fani. Na kikosi cha wana Secret Service kikatoa picha ya jamaa fulani na ambaye anafanya kazi White House ya kuosha. Huyu ndiye na ambaye wanasema ni suspect. Kwa nini? Mwanzo wakati moja anaonekana akimkujia hapa bila shaka basi yule manzi mwenye namba aliweza kuuawa. Sikiza. Wana Secret Service wanadaikwamba na kweti suspect wa kwanza ni jamaa fulani anafanyaga kazi White House ya kuosha. Mwanzo kwa ile video huyu jamaa anaonekana akijaribu kumshikashika manze changu uvu. Unaona? Atana kuja kwake manze anamdaradara huku wanaletana juu na manze. Unaona? Wanaletana juu design kama hiyo na manze. Na kwa hivyo kikosi cha wana Secret Service kikadai kwamba na kwati huyu mtu lazima ndiye anaweza kuhusika. Lakini jamaa wote wafahamisha namna gani? If that what you got, then you got nothing. Akafahamishwa wacha hivyo. Hii button tumeipata pahali na ambapo manzi aliuawa. Na inaaminika ni yake Munio. Munio alikuwa anafanya kazi ya kuosha hapa White House. Na imepatikana pahali na ambapo manzi, yani mwili wa manzi uliweza kupatikana. So, huenda Munio ndiye na ambaye alimwangamiza manzi kwa sababu manzi alimnyima. Unajua siku hizi venye wanaume wamevuta bangi. Lakini mtazamaji utaona hapa bila shaka basi huyu manzi wetu nina chance. Nina chance alikuja kuuliza huyu agent. Wewe. Hiyo button. That button was labeled as being found in the dining room. Yeah, ilipatikana kwa dining room. Itakuwaje tena mumegeuza? Tena mkasema kwamba na koti ilipatikana pahali na ambapo manzi aliuawa. Unajua hii ni mambo ya serikali? Hii ni mambo ya serikali kubwa kubwa. Si mambo ya kuanza kusema ati huyu ilipatikana wapi? Serikali ikisema ilipatikana ndani ya hiyo mtu ni suspect na inakamatwa mara moja. Maskini wa Mungu Munio alikamatwa. Munio alikamatwa aliletwa hapa baada ya bio. Sasa Munio anashindwa leo ni kimu waje ulia. Mnaniuliza nini bavarai? Ni nini mnaniuliza? Lakini Munio ndipo alikuja kuojiwa hapa bishi na jamaa wetu Wesley Snipes. Wesley Snipes ni mwana polisi wa kikosi cha wana homicide. Nikamuuliza Munio.
Mshawahi kuwa na uhusiano na yule manzi na habari wawa? Mshawahi kuwa na uhusiano? Kama waza tu nilikuwa na kaona tunaona venye kameubwa vizuri, naona ni kama zika rembo. Kwa hivyo ulikuwa naona ni tuchakula tuzuri. Aye, katia kile ito ili yoto ya kau. Akaulizo na sasa, ushawahi mkaribia? Listen to me. Lakini jamali mwabia? Hold on. Excuse me. Strictly hands off. Manzi alikuwaga mstrict. Yani ukijaribu kumguza anakuambia hands off. With the word, the seat. Na wakati wote akitoka job alikuwaga anapatiwa push ama anazidikishwa na wana secret service. Wana secret service ndio namba walikuwaga wanampatia hapa barishka basi lift. Ndio namba walikuwaga wanambeba. Na ukijaribu kumguza Manzi alikuwaga anakuambia hands off me. Yani wacha kuniguza guza, wacha kunidaradara, mimi ni mtu wa wenyewe. Ai? Na mfanyakazi wa kawaida itakuwaje anapatiwa lift na anabebwa na kikosi cha wana secret service? Jamaa wetu akacheke akaona never. Hawezi kuwa tunafanya mtazamaji kazi White House. Ati kazi yako ni kuosha, alafu unabebwa na kikosi cha wana secret service. Wana secret service wanafaa kuwekea president na familia yake ulinzi. Sasa jamaa wetu akaanza kushindwa. Itakuwaje huyo manzi alikuwa anabebwa na wana secret service? Kwa nini? Ni kwa nini abebwa na wana secret service? Na, mimi najua vizuri sana wana secret service wanafaa kumwekea president of United States of America ulinzi yeye na familia yake. Wait, we'll revisit it. And he wants to negotiate, give me a break. Na mtazamaji tuliona hapa barishika basi kuna hali ya mshike mshike. Mwanzo kuna vita na ambayo imeanza kunuka. Mwanzo wanajeshi 13 basi wa Amerika wametekwa nyara na wanajeshi wa kule upande wa North Korea. Nuna? Kuna wanajeshi wa 13 mtazamaji wa Kiamerika na ambao wametekwa nyara na wanajeshi kutoka upande wa North Korea. Na sasa vikosi vya kiwanajeshi hapa United States of America kinadai kwamba na kwetu basi watume wana special forces waende waokoe wanajeshi wao. Lakini president amekataa, anadai kwamba na kutena taa kunegotiate. Na hati mwetu kilikuja akaona tu vitu wake tumeanguka anguka. Ai, kutazama hapa, akaona hapa kuna nati. Kuna bolt yani. Kuna kaskuru fulani kwa ardhi nyewezi. Kutazama upande wa juu. Akaona hapana. Hapa kulikuwaga na mtu. Hapa kulikuwaga na mtu. Na hapa barishika basi mtazamaji ni nyakati za usiku usiku. Nyakati ni za usiku usiku shasha. Nyakati ni za usiku usiku na jamaa wetu wamesense kwamba na kweti arrows ni wizi kulikuwaga na mtu. Kijana wetu Wesley Snipes akatazama na akaona ni kweli hapa kuna mtu na mbabasi anataba taba. Mwanzo nyayo zinaonekana. Unaona? Kunaonekana kuna mtu na mbabasi amepita arrows ni wizi huku bishi viatu zake basi zinawacha matone ya matope matope. Jamaa wetu Wesley Snipes mambo mdogo mdogo. Utasema wewe ni nani umekuja kwangu? Okay. Uchomoke na uweke mikono yako hapa barishika basi na silaha juu. Lakini gaidi mtazamaji alichomoka kwa dirisha. Maskini wa Mungu jamaa wetu alipitwa na yeye. Cheki. Chunga sana Wesley Snipes. Mwanzo gaidi ako kwa dirisha. Punde sipunde. Ikawa sasa tena ni kitanzi. Wesley Snipes amevamiwa. Jamaa wetu Wesley Snipes amevamiwa na jitu. Toka. Wala la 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 la. Ni kitanzo sasa. Gaidi huyo kaamua kuepa. Lakini Wesley Snipes alicheke kaona never. Huwezi ukakuja kwangu na kisha tume sasa ati unataka kutoroka never ever. Wako hai hapana. Siwezi nikakubali uhepe design kama hiyo. Lazima Vavarai lazima uniambie ulikuwa unafanya nini kwangu. Lazima utaniambia ulikuwa unafanya nini kwa maskani yangu. Lakini kile kimoto ni kijitu. Na bado zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku shosha. Jamaa wetu Wesley Snipes. Buduki mkononi. Aha. Mambo mdogo mdogo. Mambo mos mosa. Jamaa wetu Wesley Snipes. Mambo mdogo mdogo. Gaidi alikuja akaapia pale kama hapa. Fasta jamaa wetu chukua maposition. Asante sana. Wesley Snipes. Anakuchukulia maposition vilivyo. Acheke manino. Aha. Na huku mtazamaji basi zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Na huku bishi kuna nyesha. Lakini kumbe gaidi kuingia pahali kama hapa alipata nafasi ya kutoweka.
Yule gaidi mwenye alikuwa kwa territory zake Wesley Snipes alipata nafasi ya kutoweka. Shit man. Hii mtu mwanana mimi mwanafanana na giza. Alafu mtu mwenyewe mwanakuja kangu mwanaanza kuleta ujinga ujinga. Hii mtu mwanafaa kungolewa matumbo. Haya, hatimaye aliweza kuita wanapolisi na uchunguzi ukaanza kufanywa. Na ndipo alikuja kupata kumbe magaidi walikuwa wameweka mitambo ya mawasiliano ardhi nyumizi. Unaona? Magaidi walikuwa wamekuja kuweka mitambo ya mawasiliano ardhi nyumizi. Son of a bitch. So the stinger anauliza, who the hell was that? The government. Sasa jamaa wote wenyewe alikuja kubonga na mdozi wake. They brought you in on this for the same reason they brought the doctors in Dallas to work on Kennedy 2 hours after he was killed. They had to be seen to be going the extra mile so that nobody could say they could have done more. Well, you never would have let me hold Lucchese on what they have. You know that. Na wakati jamaa wetu alikuja kubonga na mdozi wake alimwambia sikiza. Go back and... Mdozi alimwambia jamaa wetu sikiza. Itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi. Na zaidi unafaa kujiuliza ni kwa nini wewe Dinambulu uweza kupatiwa hii kesi. Ujua unadiri na kikosta wana secret service. Wana secret service. Wao wenyewe wanakuwaga na siri kubwa. Ndipo jamaa wetu alianza kufikiria. Manzi mwenye aliuawa alikuwa amebook ticket ya kwenda. Inaaminika huyu manzi alikuwa anapatiwa hapa British Embassy lift na wana secret service. Alikuwa anapatiwa lift na wana secret service. Ndipo jamaa wetu alitazama hapa ruti kando. Akaona kuna mtu fulani amepigwa picha lakini imekatwa. Unaona? Akaona kuna mtu fulani amepigwa picha na ile picha mtazamaji imekatwa. Akaamua kuchukua hapa British Embassy negative. Picha inaweza kuwa imekatwa lakini negative bado haijakatwa. Bas. Kio hiyo shasha. Wakakuja wakaiscan. Na wakati aliscan, wakaona huyu ni mwana secret service. Secret service. The secret service. Oye, nataka unitolea hiyo copy. Huyu mtu juu inaonekana hapa British Embassy walikuwa hapa pamoja na manzi wetu. Huyu atasema ni nani alimwangamiza manzi. Na unaona sasa mtazamaji maripota wako Harris Nyewizi basi wanamuuliza jamaa wetu maswali. Itakuwaje basi mtu ameuawa na wewe mwenyewe basi uko Harris Nyewizi? Kumbe leo hii naye Mr. President alikuwa amekuja kumleta mke wake basi kwa pati kama hii na Harris Nyewizi kumejaa kikosi cha wana secret service. Wana secret service wamejaa Harris Nyewizi. Haya, na jamaa wetu alikuja Harris Nyewizi kisha akaanza kubonga na mzee kama huyu. Hey, mzee. Wewe lazima wewe ndiye speaker. Don't you speaker about? Oh, wewe ndiye speaker, wewe ndiye utakuja kusoma hotuba. Ndio, mimi ndiye nasomaga mkutasari wa hotuba na mkutasari wa habari. Naitagwa Leonard Mabobotera. Je, huu ni ugwana? Na manzi wetu hapa barishika basi mtazamaji nina chance. Nina chance akamuona jamaa wetu. Nina chance akamuona kijana wetu. Na kwa hivyo ikabidi sasa hapa barishika basi jamaa manzi wetu akuje kumboga. Ah ah, na jamaa wetu nina ah ah na kijana wetu Wesley Snipes. The detective says he's under arrest. Yeah, detective ameitwa pale kwingine kwa hivyo tafadhali wewe speaker ndio ukafanye kazi yako ya kuongea. Mimi wanafanyaga kazi ya kuongea. Sasa mazi likuja kumuliza, what the hell are you doing here? Task force is closed. We have a suspect. Akabua tumesha mkamata Munio, dia suspect. Na kesi imesemekana imefungwa. Akaulizo huyu ni nani? Munasema kesi imefungwa. Nyinyi ndio mmefunga kesi. Yani ndio namu mmefunga hiyo kesi. Mimi ndio naambaye niko in charge. Nataka uniambia huyu ni nani? Na akamuona hapa barishika basi spiking. Punde si punde akamuona yule hapa barishika basi mwana secret service. That's the guy. Ndiye huyo. I can't tell you that. Oh, hawezi kaniambia jina yake, haina shida. Wacha niende nikamuulize anaitagwa nani. Sasa kama bwana unajua president, wewe unajua president ako hapa, huwezi kuja kutoa fujo hapa. Okay, anaitwa nani? Uzusaitu. Anawekeaga nani ulinzi? Mwanzo kila mwana secret service kuna mtu na ambaye basi anakuaga ameasainiwa kwake. Akafahamishwa huyu jamaa huaga anawekea mtoto wa president huyu sasa. Huyu kijana wa president kwa jina Akel. Kel ni mtoto wa Mr. President.
na ndio namba huaga anawekewa ulinzi na yule mwana secret service mwenye namba ako kwa picha ya manze mwenye yani mwenye namba bisha aliweza kuuawa. Haya na first lady mwenye wadia huyo basi mtazamaji hari zenye hizi basi kulikuwaga hapa barish kama sina nini kulikuwaga na mkutano. Yeah, akaambiwa sikiza. Huyu bodyguard alikuwaga hapo. Detective wake Carl alikuwa pahali na ambapo yule manzi alikuwaga. Na kwa hivyo huenda huyu mtoto wa president alihusika. Manzi akaitwa. Hebu kuja hapa haraka. Mnasema nini na hiyo polisi? Wewe ni secret service unakuja hapa kushinda hapa ukikatua na hiyo. Media finds out. Pakabu asikiza. Was banging on our door before she died. I've got to go. Nice dress. Unakaa vizuri sana ndani hiyo dress. Wewe, unajua hii kesi imefungwa. Unajua hii kesi imefungwa. Na kwa hivyo hatutaki kuona mkibonga na hawa wana homicide. Wana homicide ni watu na ambao wanachunguza mpaka ile mafi mtu anakunia. Sisi wana secret service tumesema kesi imefungwa na suspect amekamatwa. Suspect ni Munio. Lakini kuna kitu moja jamaa wetu amejua. Bodyguard wa mtoto wake president walikuwa pamoja na yule manze mwenye namba aliuawa. Na kwa hivyo huenda juu inaonekana yule manze baada kabla ya kuuawa aliweza kufanya mapenzi. Huenda walikuwaga na uhusiano na mtoto wake president. Hata hivyo kijana yake president wewe anakujaga kujibamba mtazamaji kwa virabu design kama hiyo na anakuwaga ni mtu muhanyahanyi. Kumbuka ni mtoto wa president of United States of America. Kial ni mtoto wake president. Wewe akona mamanze basi chungu nzima huyo jamaa bana machizo. Chapaa kwake sio shida. Yeye chapaa konazo kwa hivyo sasa kitu namba basi anaona ni vizuri eti ni kuweza kujibamba. Ni kuweza kujibamba. Na yule bodyguard anakuwaga hapa barish basi na yeye bumper to bumper. Punde si punde kulichomoka hapa barish basi girlfriend mwingine wake Kial. Kulichomoka girlfriend mwingine wake Kial. Lakini alionywa na wana secret service. Wewe leo boyfriend yako ako na mtu mwingine. Na lazima amgudhi ororo. That is an order. Kai. Yaani nasema boyfriend yako lazima ako na mtu mwingine. Kwani hizi order nazo zinakuwaga na mna gani? Sasa jamaa wetu akacheki akaona bas. Nimeona hapa uko na girlfriend mwingine hii. Bas. Alikuja akamwambia, "Hey, you deserve revenge." Ati nini? You should get revenge. Yeah, unahitaji kufanya revenge. Huyo mtu amekufanyia madharau. Na nani amekuuliza? Ni mimi tu nimekaa hivi nikaona unahitaji kuwa na kufanya revenge. Unajua ni mtoto wa president. Mimi najua vizuri sana. Lakini mimi mwenyewe nimeusi. Na kama hii mtu ameenda amechukua demu nyingine, hata wewe unafaa kuwa na mwanaume. Kai, unataka kumaanisha nini? Nataka kumaanisha mimi niko single. Na juu boyfriend yako leo ako committed kwa mtu mwingine bash, hata mimi naweza nikakuviura viuria. Wewe! Aba na majezo. Mtu wetu anamwambia tit for tat. Sasa kale kamazi kakamuelezea kijana wetu Wesley Snipes kila kitu na ambao alikuwa anahitaji kujua. Na kwa hivyo akampigia stinger. Akamwambia sikiza stinger. Sharing a mistress with his father. Huenda manzi mwenye namba aliuawa. Aliuawa na mtoto wa president. Aliuawa na kijana wake president Kial. Huenda ni Kial aliweza kumwangamiza. Mwanzo kabla yule manzi ya kufe alionekana vizuri sana mtazamaji alikuwa ameguthwa ururu. Na mtoto na ambaye ako na uwezo wa kuguza mtu ururu ndani ya White House ni either president ama mtoto wake. Juu hata bodyguard aweze kujaribu kufanya kitu kama hicho. Na kwa hivyo jamaa tu Wesley Snipes akajua hapa kuna kitu fiche. Na akatazama akaona hapa kuna dinga mtazamaji na ambaye basi namfuatafuata. Akaona hapa kuna dinga na ambaye ninamfuatafuata. Mnakuja kunifuata mimi mnanifuata bas. Wacha hata mimi niwafuate muone mimi nikimoda. Akawasha bangi kisha naamua kuwafuata. Yae. Wale wazee wakashindwa kale goma. Jamaa watu wanataka kuona huyu ni nani. Anataka kuona hawa watu na ambao wanamfuata ni akina nani. Cheki anachungulia aone ni akina nani. Nyinyi mlia huu. Nyinyi ni akina nani? Lakini dinga likachomoka stare kama hiyo. Kuna watu na ambao wamekuwa kimfuata kijana wetu Wesley Snipes.
Naye anaona dinga nao badala atoke anawafuata bio. Yaani mtazamaji, kuna wanaume wengine wanakuaga vimoda. Kuna wanaume wengine wanakuaga kimoda. Unaona mtu anakufuata badala utoroke ati wewe ukipigaga duru. Unamfuata bio. Sasa alikuingia kwa tali tole zake. Nina chance yule mwana secret service. What, but you want to see my badge? Eh, unataka nikuonyeshe badge? Why did you come here? Umekujia nini? Nataka kujua story ya hii. Nimeona wewe mwenyewe ulikuwa bodyguard wa kijanake president wa America. Yes, sir. Wewe ulikuwa bodyguard wa kijanake president of America. Sasa nataka kujua itakuwaje uliwacha kumwekea hapa badala kabisa mtoto wake president ulinzi. Iliendaje? I must have looked at 18 months of pictures of this guy. And you know what I found? I found that you were in over half of them. Mulikuwa naye kichomo kwa upande wa Brazil. Until when? I have nothing more to discuss with you about this. The case is closed. Agent Chance, when did they remove you from Kyle's detail? Akaulizwa bona ulitolewa kumwekea Kyle ulinzi. Sasa namwambia unajua unaongea kuhusu mtoto wa president. Ndio najua. Sasa unakuja hapa unataka nikufe. Have a duty to protect. Your duty to send an innocent man to prison for the rest of. Akaabua Monio amekamatwa. Monio atawekwa gerezani maisha yake yote. Juu ya kitu ambacho hakufanya. Atatoka wewe mimi sitaki mambo mingi. Unajua sasa hivi ni kama kushindana na ndovu kukunia. Hapana, mimi nataka kujua ukweli. Ni kwa nini ulitolewa kumwekea mtoto wake president ulinzi? Wakati wa zamani wewe ulikuwa bodyguard wake. Lakini mwanzo nimwambia I was not removed. Siku tolewa nilitolewa ni mimi nilidai hapa baada ya kabisa sitaki kuendelea kumwekea ulinzi. Kwa nini? Mwanzo akaamua kumuelezea. Akamwambia ni kweli nilikuwa namwekea kiara ulinzi. Why did they remove you from Carl's detail? They didn't remove me. Yeah, they did not remove me. Ni mimi nilisema nitolewe hapo. Mwanzo, wakati moja I heard sounds. Nilisikia makelele. Manze akitadikwa. From his apartment. Nikapata kia. So I went in. Akitadika girlfriend wake. And I found him beating up his girlfriend. Yeah, alikuwa anatadika girlfriend wake. Na sisi juu ni wana secret service. Tukaficha hiyo kitu. Nae. Covered it up. Yeah, tukaficha hiyo maneno na ikaisha hivyo. Mwanza jaribu akajaribu kwenda kwa Tumashio akaambiwa hakuna kitu kama hiyo. Mtoto wa president hajawahi funzwa kupiga mtu. So tukaficha hiyo kitu. Na hicho kitu kiliishi kuniuma. Nima? Kiliishi kuniuma. Nikiimagine kwamba na kwa Tumaza litadikwa na haki haikutendeka. But I do know one thing. I could not let an innocent man fry for something he did not do. Na jamaa wote walimwambia sikiza. Wewe ni mwana secret service, mimi ni mwana homicide police. Na kama kuna kitu na ambacho sitakubali ni kuona mtu innocent akifungwa kitu na ambacho hakufanya. Sitakubali kuona Monio akifungwa kitu na ambacho hakufanya. Juu wana secret service mnasema kwamba na kwa Timonio ndiye ambaye aliweza kuangamiza nani? Aliweza kuangamiza hapa baada ya kabisa yule manzi. Sasa nao watu wameanza kugoma, wachani kutudanganya. Monio hata hizi hajawahi guza, alafu mnasema ndiye ameua mtu. Ni Olimo. Watu wanagoma wanasema ni Olimo mani. Hii ni ujiga ina gani mnatufanyisha? Eh? Badala mkamate muuaji mnakamata Monio. Yaani mtazamaji watu wamejitokeza wanasema ni Olimo mani. Ni ujiga jo. Mnasema shika mtu kama huyu alafu mnakuja kutuambia oo ati dia na ambaye ameua. Wakati huo huo, kumbe mtazamaji manzo wetu nina chance na yeye alicheki akaona yenyewe Monio atafugwa kitu na ambao hakufanya, na kwa hivyo akaamua kuiba evidence ya kuonyesha na kwamba na kwa Monio ako innocent. Unaona, aliamua kuja kuiba hapa baada ya kabisa mtazamaji evidence ya kuonyesha na kwamba na kwa Timonio ako innocent. Na kwa hivyo alikuja pahali na ambapo huaga wanaweka uli, yani wanaweka evidence zote. Dosaini kama hiyo, manzi wetu hapa baada ya kabisa nina chance. Ni mwana secret service.
Huyu manze basi mtazamaji hapa bila shaka basi ni komando wa kikosi cha wanasiki the service. Alright. Aka kuingilia pahali na ambapo ushahidi wote huaga unawekwa. Huto kibox mtazamaji unaona tumejaharis nyo hizi. Tumekubebea evidence ya kesi tofauti tofauti. Na kwa hivyo, manzo wetu hapa mtashika basi Nina Chance, aliamua kuja kutafuta ushahidi, na ambao utaonyeshana vizuri tena zaidi, ni akina nani na ambao walihusika. Mwanzo ule ushahidi mtazamaji umefichwa haras nyewe hizi. Na manzo wetu Nina Chance, anajua hivyo. Na kwa hivyo, alicheki akaona hata kubali basi munio, afungwe kitu na babasi ajafanya. Ai, huna akashidoa, bona huyu mtu amekastar kama hiyo. Fasta, manzo akaamua kuchukua vitu na ambazo basi ni za muhimu. Akaamua kuiba vitu na ambazo hapa barishika basi ni za muhimu. Manzi wetu Nina Chance. Na uchunge sana kupatikana wewe manzi. Mwanzo, ukipatikana hapa barishika basi manzi itakuwa ni noma tena zaidi. Ukipatikana, manzi itakuwa hapa bishi ni noma tena zaidi. Wewe Nina Chance, itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi. Uchunge na uchunge sana wewe manzi wetu basi kuweza kupatikana. Manzi wetu Nina Chance. Speedy. Hello? Any problem? Hey, bono umekaa hivyo. Ni panya. Hai panya wapi? Panya unajua panya inakuwaga panya. Nani amesema inakuwaga paka? Najua kuna vitu zingine mnasemaga mnajistaki. Kwenda kuchomoka. Spikings wants to see you. Akaabu unaitwa na Spikings. Na anataka kukuona saizi. Na mtazamaji unaona hapa bila shaka basi manzi amebeba ushahidi. Alikuja akaitwa na Spikings. Detective wa Spikings mwenyewe ndiye huyo. Huyu ndiye ambaye anakuwa amesimamia hapa bila shaka basi idara ya ulinzi yote hapa White House. Is there anything I should know about? Akaulizwa kuna kitu na ambao unaficha? Mwanzo kamwambia kitu kama gani? Kitu yote. Inaweza fichwa. To be a team player. Akaabua wewe, unafaa kujua kitu na ambao inaitagwa. Working together as a team. Unafaa kujua kitu na ambacho kinajulikana kama working together as a team. Mwanzo, inaonekana hapa barishika basi wewe, ni kama unataka hapa barishika basi kuweza kufanya nini? Ni kama unataka kuuza wana secret service wenzako. Sisi wana secret service ni watu na ambao wanakuwaga na usiri wa hali ya juu sana. Na we work together as a team. The same I've heard. Alan Regis hasn't. Akaabua hii kesi imefungwa. Manza kadai nimesikia hiyo. Akaulizwa na bona Wesley Snipes. Hajamalizana na hii kesi. Manza kadai wenda basi Wesley Snipes. Hajamalizana na kesi. Mwanzo yeye ni mwana homicide. Na huenda basi venye na ambavyo wana homicide wanafanyaga kazi. Sio venye sisi wana secret service tunafanyaga kazi. Na mtazamaji unaona hapa barishika basi virago na ambazo manza yamebeba. Bado ameficha. What people might think. Lakini maanza kuulizwa maswali, akaanza kuuliza. Bono umefunga mlango? Why is the door shut? Ate? Excuse me. Nauliza bono mlango umefungwa. Na by the way, bono unaniekelea mikono? Because if anyone walked in here. Juu mtu yote akiingia hapa, ataona ukinishikashika, na ataanza kusema ati tu wasichana wa siku hizi wanaenda na wazee. Sitaki uniharibie jina. Na in fact mambo na bono ongea hapa sioni kama ni ya kikazi. So kwa heri ya kuonana mzee. Kwa heri ya kuonana. Oh, okay. Mimi ni mzee. Nee, mwanzo wetu sasa mtazamaji akajua hapa. Hapa ni achomoke bio. Mwanzo ai itakuwa ni noma tena zaidi. Lakini ripoti zilikuingilia kwamba na kotimazi alikuwa ameenda kwa pahali na ambapo kunaweka kwa evidence. Agent Chance examined Carla Towns effects. Spiking Sakadai, go get her. Yeah. Get her. Cooper? Do it quietly. Makosa! Ikasemekana manzi utokamatwe na hapa barishika basi akamatwe speedy. Ikasemekana manzi akamatwe na akamatwe kitu narua. Cooper, akatumwa. Cooper mtazamaji ametumwa. Cooper ni mwana secret service. Na hakutumwa kwa peke yake? Hapana. Alitumwa hapa barishika basi na wana secret service wengine. Makosa. Sasa ni manzi wetu hapa barishika basi mtazamaji aweze kuchomoka bio. Mwanzo sasa hapa akikamatwa, ai manzi nakwambia itakuwa ni noma tena zaidi. Sasa ni manzi wetu bio kuweza hapa barishika basi kutambuka kidogo hivi walimuona
walimuona maskini wa Mungu manzi wetu hapa barishika basi nina chanza ameonekana wala la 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 sasa ni kufuatwa manzi wetu afuatwa sasa naye manzi wetu hapa barishika basi mambo mdogo mdogo na amekubebea ushahidi wa kuonyeshana kwamba na kutimunio ni innocent unaona amekubebea basi hapa barishika basi vitu na ambazo zitafaa aweza kuonyeshana vizuri tena zaidi ni akina nani na ambao basi waliweza kuhusika kwa kumwangamiza yule manzi wana sio munio sasa naye manzi wetu anajua sasa hapa akikamatwa ai manzi anaweza akakaango akiwa uhai anaweza akakaango ama achemsho akiwa uhai wae kucheza na wana secret service manzi hii ni noma tena zaidi manzi wetu nina chansa bio manzi wetu nina chansa kitu speedy kuingia hapa barishika basi msarani jaribu kufungua dirisha hepe wapi nakupa kupa mtazamaji bado wako harus nyeuzi kidogo hivi kupa akamuona manzi wetu na manzi akaingia hapa barishika basi kwa mene wanaona shida hiyo kale na kwa bwana anakuja kwa choya wanaume bio pita kwa dirisha manzi wetu kabla hapa barishika basi kupa kufika na manzi wetu hapa barishika basi akaanza kutambuka ndani ya rift na kisha huyo akachomoka shosha manzi amechomoka lakini wana secret service walidai it doesn't matter mtatumia nini huyo manzi akamatwe na mtazamaji utashidwa tena zaidi ni kwa nini wana secret service wanamtoa manzi wetu bio star kama hiyo inaonekana hapa kuna kitu na ambacho wanaficha naye Mr. President alikuja akaitwa aliweza kuitishwa mkutano wa dharura na maminister majeneral wa kijeshi President, I can't defend my own house so how am I going to defend America mwanzo watu wameanza kuulizana kama wewe ni president na mtu anauawa ndani ya White House na umekaa tu umenyamaza itakuwaje utaokoa hapa barishika basi mpaka wanajeshi wako na ambao wako upande wa North Korea na kwa vijana walimwambia namna gani bring the boys back tuende na wana special forces we can go in with special forces yeah tunaweza tukaenda upande wa North Korea na wana special forces tukonge hawa watu vita waishi kuhadithia we John utasema namna gani akadai general tell me here's a point general amesema kitu ya maana general amesema kitu cha maana wanajeshi wetu 13 wametekwa nyara basi upande wa North Korea na ili kuonyesha watu kwamba na kwetu ya superpower ili kuonyesha watu ya superpower tunafaa kwenda huko na wana special forces tugonge hao watu vita design kwamba na kwetu wataishi kuelezea lakini mtazamaji Mr. President hataki vita ianze juu ya wanajeshi 13 Jack. Hey, come on Mr. President. We're all over this. Lakini Mr. President alidai sitaki vita juu ya hii kitu. Hebu imagine sasa mtazamaji ukiambia wanajeshi ukiambia mwanajeshi ati hawezi akaenda kuokoa mwenzake ati juu wewe ni president. You may be prepared to sit around here while they're torturing our boys. We're not. General alidai siwezi nikakaa hapa nikijua kwamba kwetu wanajeshi wetu wanapatiwa mateso. Akabu hakuna pahali unaenda. Akamwambia Mr. President, naweza nikakuweka court martial juu ya kuachilia wanajeshi waendelee kuteswa. Nani? Mimi niweke court martial? General by tomorrow? Now be mine. I expect your resignation on my desk. Nataka your resignation letter on my desk. Mimi ni president. Nobody can court martial me. Hakuna mtu anaweza akanistaki. Katiba imenizuilia kustakiwa. I am the president. Kwa hivyo kuniambia tu unaweza kaniweka court martial kwa sababu ati wewe nimekataa wanajeshi wakaokolewe. That is one hell of a mistake. Na yule general akaambiwa amefutwa kazi na kwa hivyo kesho alete resignation letter. Haya. Naye manzi wetu mtazamaji baada hapa barishika basi ya kuhepa. Baada ya kuhepa alimpigia jamaa wetu Wesley Snipes mawashiriano what the matter akaabu alikuwa anataka evidence
Ndiyo hiyo. From the answer machine. That's right. Well, how'd you get it? Maza kamabia, I stole it. I stole it. Nimeiba. Yani wana sakre tutame zota nyi munajua ukora. Maza kamabia, kwani kuna mtu mwenye hakuwagi mokora? Wee, hii dunia kuna mtu mwenye hakuwagi mokora. Hata wakati unaenda kwa wenyewe, unapumua hewa ya wenyewe, wee ni mwizi wa hewa. Haya, ati mwizi wa hewa. Na muna gani wewe mamanzi unataka kutuuzia uoga? This is motive. Hata hivyo akamwambia, ushahidi huko, wakuonyesha na kwamba na kwa timonio, sio na ambaye alimuangamiza yule manzi. Kulingana na ushahidi na mboja mwetu wako nao sasa mtazamaji, ako fully convinced ati kwamba na kwa mtoto wa president ndiye na ambaye aliangamiza yule manzi. We can place him at the scene of the crime and we know that he had a history of violence against women. Kulingana na ushahidi na mboja mwetu sasa mtazamaji yako nao, yeye ako convinced, yani ako na uhakika ati kwamba na kwa eti yule mtoto wake president, yule kijana kwa jina Kel ndiye nambe alimwangamiza yule manzi. Hivyo ndivyo namba vya sasa jamaa wetu anaamini. Wesere snipes, hivyo ndivyo namba vya anaamini. Ukalimwambia manzi wetu tekea, itabidi ujichunge. Mwanzo hawa watu inaonekana kuna mambo na babasi wanajaribu kuficha. Na kwa hivyo kijana wetu akatumana barua. Unaona? Akatumana barua. Kiar aletewe. Unaona? Kiar aletewe barua. Na ile barua mtazamaji imeandikwa hapa Bresh kabisa na jamaa wetu Wesley Snipes. Ile barua imeandikwa na Wesley Snipes. Alimwandikia namna gani? The court may direct that the amount of the fine when you killed her. Nataka ukuje tubonge. Kai. Na nataka ukuje saa 6 kamili. Haya kachomoka bio bio. Sasa kwenda kuchomoka, lecturer akamuuliza, "Kwani mwezi yako inatoka ikiwa hivi?" Sikiza. What is it, Mr. Neo? Every day? Every day? Kuuliza every day ni kuuliza kama mwezi yako inatoka ikiwa mingi. Yaani anamuuliza kama ako na heavy day. Haleluya. Haya, sawa sawa. Imagine ukiuliza mwanaume kama ako na heavy day. Haya, sawa sawa, ni lecturer. All right. Na amefahamishwa aende akiwa peke yake. Unaona? Amefahamishwa na jamaa wetu hapa Bresh basi aende wapatane kwa Meridania Park. Wapatane upande wa Meridania Park. Haya, akakuja kwa yule demu yake. Welele yae, santa sana. Hey, hawa mabodiga. Hey, mkubwa sasa unajua hii mtu imezoea kuguthana ururu. Hii mtu imezoea kutuweka hapa inaguthana ururu. Lakini ilio hii, jamaa hajakuja hapa kunyanyuana. Yeye anataka dinga la manzi kisha apita hapa Bresh kabisa kanyuma. Anataka kutumia dinga la huyu manzi wake kisha apita kanyuma. Mwanzo anahitaji kwenda kubonga na jamaa wetu. Anahitaji kwenda kubonga na kijana wetu hapa Bresh kabisa, Wesley Snipes. Imagine mtazamaji, huyu ni mtoto wa President of United States of America. Kel ni kijana wa President of United States of America. Na imagine kuna mtu na ambaye amemuita na akamwambia, najua wewe ndio uliua. Kwa hivyo ukamu tubonge. Itabidi basi ukamu tubonge. Punde sipunde. Wesley Snipes. Ukaa hivyo, jua hii ni serikali. Mavuri, unajua mimi ni mtoto wa President. Unaambia nani? Mimi sitaki kujua kama wewe ni mtoto wa president. Mimi ni serikali. Ke, babangu ndiye serikali kubwa. Unaambia nani? Uka hivyo. Unaambia nini? Unasema yeye kitu gani? Nitakuweka ndani na nini? Nitakuweka ndani na nihakikisha umetoa kitu kitogo. Nakuja hapa kujibanya ati wewe ni mtoto wa president. Ni president kitu gani? You have sex with him, you after. Akabodi mnyanyua huyo maji na kisha timeo kamuua. She was murdered an hour after I slept with him. Lakini jamaa akamwambia, sikiza. Maji aliuawa baada ya mimi kuingia huko, risali moja nililoweza kupita. I don't know my father's sexual resume. You knew that she was leaving town. Akaulizwa na Jay. And it hurts Lenicott. Na Jay kama hapa Bresh kabisa, huyo manzi walikuwaga na uhusiano wote wa kimapenzi na babake. Jamaa akamwambia, mimi sijui ni babangu anagudhaga nani ururu. So uwezi ukaniuliza kitu kama hiyo. Akaabua, sikiza. Nataka ujue kitu moja. I did not kill her. Lakini manzi aliuawa 1 hour after nimeingia White House. Stabbed. Aliuawa after 1 hour ni baada ya mimi kuingia White House. Wakati tu niliingia akauawa after 1 hour. Lakini ukweli wa maneno, sio mimi nilimuua. Hey, you forgot something. Chukua buduki yako.
Sasa mtazamaji, kulingana na venye ambavyo hapa Brash Kabasikiara alibonga, Wesley Snipes akamwamini. Unaona? Kulingana na venye ambavyo hapa Brash Kabasikiara alibonga, Wesley Snipes akamwamini. Sasa swali ni je, kama sio Kiara alimuua, ni nani aliua yule manzi? Sasa mtazamaji, hujawahi ona kitu noma kama kuchunguza watu na ambao hapa Brash Kabasi wanakuwa above the law. Hakuna kitu noma mtazamaji kama kuchunguza watu na ambao wanakuwa above the law. We must ask, will Connor Tom be Jack Neal's Chappaquiddick? Aya, naye manzo wetu hapa Brash Kabasi, nina chance mwenyewe, ndio huyu basi amepumzika stare kama hiyo. Na kuna kitu na ambacho manzo wetu mtazamaji, nina chance aliweza kuona ile dogi na ambao Mr. President wakiwa na first lady wanatembeaga nayo, wakienda pahali popote dunia nzima, lazima ile mutina waandamane nayo. Na maza nakumbuka usiku wenye na ambao manze aliuawa ndani ya White House, ile mutina ilikuwa ndani ya White House. Ikiwa na maana mtazamaji, Mr. President wakiwa na first lady walikuwa ndani ya White House. Unaona? Juu ile mutina huaga inaenda kila pahali, yani huenda president huaga anaenda nayo kila sehemu. It is a presidential dog. Mtazamaji, venye unasikia hapa Brash Kabasi kuna kuaga na presidential parade. Sasa it is a presidential dog. Ni mutina na ambayo inakuwa imesainiwa mpaka bodyguard. Daktari wake anakuwa nayo bumper to bumper. Nima? Daktari wa ile mutina mtazamaji anakuwa hapa Brash Kabasi nayo bumper to bumper. Na utaona vizuri sana mtazamaji, kuna watu na ambao basi wanamfuata manzi wetu nina chance. Kuna watu na ambao wanamfuata manzi wetu nina chance. Mwanzo wakati nina chance alikuja kumgoja hapa Brash Kabasi Wesley Snipes kumfahamisha kwamba na kwa Mr. President walikuwa White House wakati wa mauaji, kuna watu na ambao walianza kumchunguza chunguza. Unaona? Kuna watu na ambao wanatumia hapa Brash Kabasi mtazamaji masiraha na ambazo ni highly complicated, masiraha na ambazo hapa Brash Kabasi ni very sophisticated. Kurekodi sauti ya jamaa wetu. Who's where? President and First Lady. They weren't at Camp David when Carla was murdered. They were in the White House. Yeah, walikuwa ndani ya White House. Umejuaje? I almost shot their golden retriever. Kuna dogi na ambao that dog wanatabiaga nayo na hawajawahi uacha. Waende wapi, wafanye nini, wanaendaga na ile dogi. Na siku ya nyewe hiyo walikuwa na hiyo dogi. In Camp David after the body was discovered. Spikings. He could have smelled them out. How? The tunnels underneath the White House. Oh, hey, look, I built this city, remember? I just can't believe this. Covered it up, they got them out. Why? Because they... Na, mtazamaji, wakati na ambapo jamaa wote waliweza kuitisha list, hakukuwa na jina la president wala jina lake first lady. Sasa swali ni je, ni kwa nini kuna mambo na ambayo hapa Brash Kabasi inakaa imeficha fichwa, na watu na ambao wanamchunguza manzo wetu hawamuoni Wesley Snipes, lakini wanaona maze kuna mtu na ambaye wanabonga na yeye? Demo wetu akacheki akaona hapana, alikuja akamwambia manzo wetu, nina chance, kuna kitu moja na ambayo nimejua, mtoto wake president hakuwa yule manzi, sio yeye mwenye alimwangamiza manzi. Nyuma? Sio yeye alimwangamiza yule manzi. Abana. Sasa nao jamaa wetu, kuna kitu kingine na ambao wamejua sasa. Ati president wakiwa na first lady walikuwa White House wakati na ambapo manzi aliuawa. Haya. Wakaamua kuja kupumzika. Lakini punde si punde, walolo yaye, kikosi kizima mtazamaji cha wana secret service kiko na wao bumper to bumper makosa. Wa kikosi kizima sasa hapa Brash Kabasi wana secret service wakiongozwa basi na Kupa, wako hapa Brash Kabasi bumper to bumper, wako bumper to bumper na kijana wetu Wesley Snipes. Na manzo wetu hapa Brash Kabasi nina chance. Unaona? Wako hapa Brash Kabasi bumper to bumper na kina jamaa wetu Wesley Snipes. Chopa! Wala
la, wamekuingilia sasa mtazamaji mpaka na chopa. Chopa liko upande wa juu. Wesley Snipes na mzee wetu sasa hapa barish kabisa mtazamaji nikagoronda hivi. Hapa nikamguu niponye. Mwanzo kumeharibika. Hapa kumeharibika dugu brother mpenzi mtazamaji mwanzo kikosta wana secret service. Kikosta wana secret service. Kinawafuata mpaka na chopa. Akina kopa wako hapa basi mzima mzima. Wala la la kidogo. Dinga na wana secret service lika bingirika design kama hiyo. Jamaa wetu Wesley Snipes faster chukua maposition. Na huyu mwanzo wetu mtazamaji anakuaga hapa barish kabisa sharp shooter anakuaga mdedri sana upande urengaji wa shabaha. Na kwa hivyo akaambiwa piga pipa la petroli dinga likalipuka, dinga kulipuka, chopa likazubaa. Ikabidi kwanza chopa liweza kuchukua maposition, kwenda kuchukua maposition naye maze akapiga taa. Akapiga hapa barish kabisa ile atari sasi akaweza kuikomesha stara kama hiyo. Sasa watapata nafasi mzuri basi ya kuweza kuepa. Wala akina kupa hawako wamini kwama na kwete ati Wesley Snipes wakiwa na manzi wameweza kuweka, wameweza kutoweka. Sasa jamaa wetu walichokea kona venye sasa mambo imepolea hapa hata maisha yangu iko taabani. Kulingana na venye namba vya mambo ilivyo hapa hata maisha yangu iko taabani. Na ameitwa na mdozi wake. Reassign you, but it make even more news. Mdozi anamuuliza, wewe una shida hapa ukisema sijui unachuguza na unaona venye sasa unafuata unataka kuuawa. Akaambiwa sikiza, White House wamepiga simu. Wanataka kubonga na Wesley Snipes. Jamaa wetu Wesley Snipes aliitwa. Mtazamaji nataka ushike na ushike vizuri sana tena zaidi. Nataka ushike na ushike vizuri sana tena zaidi. Wesley Snipes akapigiwa simu na huyu John. To become an official suspect. Huyu John aliweza kumuita. Look, it's bad duty. Jamaa wetu kadi president walikuwa kwa White House. Akaambiwa you cannot question the president. That is against the Constitution of United States of America. Ukijaribu kwenda kuhoji president kumuuliza maswali kama hizo unafaa kuzikwa ukiwa uhai. Wewe mwanzo wewe hoja yako basi ni kuweza kupata ukweli wa maneno. Let me tell you something. Johnny alimwambia sikiza. I've known Jack Neal for 3 decades. From godfather to his son. Namjua vizuri sana president. He's a stooge. He got nothing to do with the death. Nobody can pinpoint the actual time of death, and he can't prove his whereabouts for an hour. There were 27 cameras covering the hallways of the working White House. Akaambiwa kuna zaidi ya kamera 25 zilikuwa zinakava kila kitu. Ajabu ni kuwa hizo tape zilitoweka. Akaulizwa nani anakuwa anaweza kuwa ametoweka na tape. Akafahamishwa maybe you start with the Spy Kings. I think Washington is drowning in a sea of its own bullshit. Those 13 men aren't risking their lives over bullshit, pal. Well, this is not about those 13 men. It's about a dead woman in the White House. Na jamaa wote akamwambia John, wachani kuingiza mambo ya wale wanajeshi 13 na ambao wametekwa nyara upande wa North Korea. Hii, mimi nafanya uchunguzi ya kifo cha mwanamke na ambaye aliuawa ndani ya White House. So tusianze ya pituwada hivi mwanza ya kunifanyia kazi, kuniambia venye nitafanya kazi. Akaambiwa okay. Then, if you want to know the truth, do your best. Do my best. Haya. Na jamaa wetu aliweza kutumiwa hapa barish kabasi, aliweza kupatiwa nini? Aliweza kutumiwa hapa barish kabasi barua kama hii. Alitumiwa hii barua. Na hii barua mtazamaji imetumwa na John. Hii barua imetumwa na John. Na wakati na ambapo hapa barish kabasi jamaa wetu aliweza kupokea ile barua, akaona picha za yule manzi na zile masana ambazo aliweza kuingia White House. Saa 4 na dakika 40 na kitu. This, I'm gonna bottle the last breath. Huku nako sasa mtazamaji Spy Kings aliweza kupata zile picha zimechapishwa kwa magazeti. Maga imwonyi alipatiana hizo picha. Mujue nitamkula kama kitoweo. Mtu anachukua hizo picha alafu anaenda kupatiana kwa waandishi magazeti.
sisi ni wana secret service, tunafaa kuficha hii kila kitu. Tunafaa kuficha kila kitu. Lakini jamaa wetu anaona hapana. Hapa kuna kitu na ambacho kinafichwa na wana secret service. Wana secret service kuna kitu na ambacho wanaficha. Na hicho kitu na ambacho wanaficha ndicho mimi sasa nataka kujua, ni kwa nini wanaficha na kwa nini ni nani amewatuma wafiche. Mwanzo inaonekana hapa kuna kizungu mkuti. Why the hell would you have a trash compactor installed 2 days after you're gone? Maybe she forgot. She just bought it the day before. What? Shit! Monday for a funeral. Na ndipo jamaa wetu mtazamaji alikuja na kisha timu hapa bila shaka akapata kamkoda. Yamaze akipiga simu kudaikoma na kweti takataka ikuje iokotwe kwake. Nuna? Takataka ikuje kuokotwa kwake. Na jamaa wetu akashidwa, itakuwaje naita watu wa takataka na alikuwa anasafiri. Ndipo alikuja akatazama akaona. Hapa kuna kitu na ambacho anafichwa. Sasa walikuja wakaleta hapa bila shaka kwa mtaalamu wa handwriting. Wataalamu watu na ambao wanachunguzaga handwriting za watu. Akabu unaona hii kitu venye imepatiwa, hii signature na ambayo imefanywa hapa. Ni tofauti sana na ya huyo manzi. Hii sasa ni ticket na ambayo inaaminika manzi alinunua kwenda sehemu zingine tofauti. Nuna? Akabua, this doesn't match. It is a forgery. Hii signature na ambayo uko nayo hapa, it is a forgery. Hii si kitu ya uwe ukweli. Hakuna pahali alikuwa anaenda. Na mtazamaji utaona vizuri tena zaidi mwanzo huyu Detective Sparkings. Detective Sparkings kuna tape na ambazo anaondoa ondoa design kama hiyo. Mwanzo kuna ukweli mtazamaji friend namba hapa basi unafichwa. Kunao ukweli fulani na ambao hawa watu wanataka kuficha. Huyu ndiye manzo mwenye namba aliweza kuuawa. Na hapa wanaonekana vizuri sana wakikuja kupatana na huyu basi Detective Sparkings. Nima? Wanaonekana wakikuja kupatana vizuri tena zaidi. Akapose huyu Detective Sparkings na akatoa ile tape akaiweka ndani ya briefcase na kisha timebasi akatoweka nayo. Detective Sparkings mtazamaji kuna tape na ambao ametoa na inaonyesha na yeye wakipatana na yule manze mwenye namba basi aliweza kuiaga dunia usiku wenyewe huo usiku na ambao manze aliuawa. Unaona? Usiku na ambao manzi aliweza kuuawa. I'm going to talk to Detective Regis, DC Homicide. He's going to want to question Nick Spikings. Get me Spikings' address in Alexandria. Jamaa wetu akaitwa. Kijana wetu aliweza kuitwa na akafahamishwa aende akamfanyia hapa barishika basi akamchunguza huyu Spikings. Mwanzo inaonekana Spikings kuna ukweli na ambao anaficha. Inaonekana mtazamaji ukweli hapa but kuna ukweli na ambao Sparkings anaficha. Na kwa hivyo fasta akaamua kwenda kumtafuta hapa basi kwa Detective Sparkings wa kikosi cha wana secret service. Na mwenye namba amempatia jamaa wetu ile crew ni John. John anakuwaga advisor wa President of United States of America and he is a retired general. Unaona? Yule John anakuwaga hapa basi kwa retired general but for now anafanya kazi akiwa kama advisor wa President of United States of America. Haya, akamtuma jamaa wetu hapa basi kwa Wesley Snipes wakuja wamchunguze huyu Detective Sparkings. Mwanzo wanaona kuna kitu huenda na babasi na fichu hapa sina huyu Detective Sparkings. Manzi akabaki upande wa nje, yeye anasikiza hapa barishika basi kwa mitambo design kama hiyo. Anasikiza kila kitu na mboja mawetu wanabonga basi wakiwa na huyu Detective Sparkings. Aha. Wolele yaye kamuveke nyewe diko haka. Toa buduki. Haya, na jamaa wote wanatoa yake. Hapana sitoi nitoa fujo, natoa niwekelee hapa tubonge. Na jamaa wote wanakaa kwa jicho. Haya. Najua unaweza kuwa umeniita hapa ukuje unimalize. Kabu asikiza. Wesley Snipes. Dumpster in the pouring rain. Hii dunia kila mtu anafanyaga kenye na ambako basi atafanya.
ili atengeneze pesa. You do what you gotta do to do to make some mura. You gotta do what you gotta do to make some mura. Yani unafanya kila kitu na babasi unaweza ili kuweza kutengeneza do. Na kuna kitu moja na ambao nataka ujue vizuri sana. Mimi sio kubafu, najua unanirecord. Zima hizo mitambo za kurekodi sauti. Haya, umejua aje kabua ya secret service. Nini wana homicide, ujuzi na ambao mko nao ni kweta ya ujuzi wenye sisi tuko nao. Haya, sasa manzi hakuna kitu na ambao anasikiza. Unaona? Manzi hakuna kitu na ambao anasikia. Mwanzo jamaa wetu amedisco. Wae, wae, na jamaa wetu wako jicho. Kabua sio buduki nachukua, nataka ni kuonyesha ukweli wa maneno. Juu nimeona sasa itaenda hivi mambo ianze kunigeuka. Kuna pahali imefika nikaona sasa mimi mambo itaanza kunigeukia. Na ikuwa mimi ndiye damba ndiye namba niko tabani. Akaweka tape. Kisha akamwambia wacha nikuonyeshe. Lakini right on time kukachomoka wauaji maskini wa Mungu spikings akapepetwa marisasi. Cheki. Makosa. Spikings maskini wa Mungu akapepetwa hapa baada kama marisasi stara kama hiyo. Huko sasa na kwa jamaa wetu hapa baada kama Western snipes. Atatetea maisha yake shasha. Makosa. Kumekuingilia kikosi kidedri tena zaidi. Kumetumwa kikosi kidedri tena zaidi dugu brother mpenzi mtazamaji. Kuja kumwangamiza hapa baada kama detective spikings. Detective spikings. Awaba shasha. Western snipes na yeye. Aha. Manzi wetu mambo mdogo mdogo. Manzi wetu wako upande wa nje na huko upande wa ndani nako jamaa wetu basi amehandwa kuhandwa. Wewe. Choroke dhuraku. Choroke dhuraku. Choroke dhuraku. Wachana na buduki. Kwenye makagari ki. Choroke dhuraku we. Ni mimi unakoga ya makagari. Wewe lazima nitakuvuja shingo. Wewe lazima nitakuvuja shingo. Alimkamata. Jeremiah kujaribu kufikia buduki. Cheki venye alifanywa. Kamata kichwa na kisha kavunjwa kichwa kumalizwa. Aba anacheza basi na huyu jamaa wetu Wesley Snipes. Chukua buduki. Hajui ni gani yake lakini itabidi sasa achukue tu yenye namba basi kwa ronyo hizi. Kwenda kufiatua risasi kumbe buduki ina marisasi. Nuku. Na mionekana. Wesley Snipes. Kwanza gaidi mwenye namba ya kwa ronyo hizi ni wazimu na nini? Manzi wetu akamuona. Pia manza uchunge. Wewe wako na masiraha zingine deadly deadly mtazamaji hawa magaidi. Aisha. Aha. Wewe. Shit. Gaidi dia huyo na hepa. Wewe pita na dirisha na kisha timaya basi katambruka. Hey, cover me. Cover me. Lazima nichukue hii tape. Mwanzo I gotta know what is inside this tape. Lazima nijue ni nini hii ya maana hivi na ambayo imesababisha huyu mdhae kuuawa. Na mtazamaji mtutu na ambaye alikuwa anajua kwamba na kwetu jamaa wetu atakuja kupatana na huyu spikings ni John yule president advisor. Yeye tu ndiye na ambaye alikuwa anajua hiyo jambo. All talks for a grain deal cease until they stand down. If China wants grain, I want our boys back. Wakati huo huo president alikuja akakutwa. Kabo, you know what, Mr. President? Still Jack, Alvin. Nick Spikings is dead. Spikings amekufa. What? Nani amemuua? Had evidence that Kyle killed Carla Town. Na ushahidi wa kutosha umepatikana kwamba na kwetu mtoto wako ndiye na ambaye alimwangamiza yule manzi. Kuna ushahidi wa kutosha na ushahidi unaonyesha na kwamba na kwetu kijana wako ndiye na ambaye aliangamiza huyo manzi. And the surveillance tape putting Kyle and the women together just minutes before the murder. Yeah. Tuko na tape na ambayo inaonyeshana vizuri sana venye na ambavyo Kyle walipatana na huyo mwanamke. Kuna tape mpaka na ambayo inaonyeshana Kyle akimnyanyua huyo mwanamke kabla amuue. Nick Spikings. He wouldn't do that to me. Everybody has a price. Akabua ta Spikings. Amenunuliwa. In your life you've been naive about, is it, Jack? Akabua sasa. Wewe ni president wa America. The most powerful man in the world. You're safe now. Lakini sasa shida ni kuwa wewe ni muoga.
Shida moja ni kuwa wewe ni muoga. Yani unaambia president ati ni muoga. Unajua unaweza ukafichwa. Akaabu sio mambo ya kufichwa. Sasa Mr. President, to your surprise, usidhani ati nimekuja hapa ati ati tufanye mambo ya ati kuogea. Utajua chenye ambacho kimenileta aros nyewezi. Utajua ni nini kimenileta aros nyewezi. Wakati huo huo, na wakina jamaa wetu Westerners Snipes, waliamua kuja kukagua zile tape. Ni nini namba iko ndani ya hizi tape? Wanataka kuona ni nini namba basi mtazamaji iko ndani ya hii tape. Na ndipo waliweza kuona hapa barishika basi dia huyu John. John aliingia saa 3:18. Akaweka ile tape nyingine. Na hii ni duka mtazamaji, hii ni duka ya wenyewe. Wakaweka ile tape nyingine. Wakaona hapa mtazamaji kuna mtu na ambaye waliingia na John. Kuna mwanajeshi na ambaye waliduda na John. Can't even throw in a universal remote with that, you know, that'll change it. Back off! This is the government! Hey, government na duka yangu naingilia na wapi? Kabwe hii ni serikali yote. Kabwe bwana. Kuna mtu. Ndipo jamaa wetu alitazama akaona huyu mtu. Kina bene mwangamiza Spikings. That's the guy that was at Spikings. Yeah, huyu ndiye mtu na bene mpiga hapa unashika basi Spikings marisasi. John walked him in. Na kwa hivyo John. John set up the whole thing. Ndiye na ambaye ametengeneza hii story yote. Ukweli wa maneno mtazamaji ni kuwa John President Advisor ni msaliti. Juu ya hivyo jamaa wetu wakawekewa wanted. Gai ni kwa dhukoro ni mwepe TV ni wa mudhe. Kumeharibika mara moja manze tumewekwa kwa TV. Sasa sikiza mtazamaji, President alikuja akaabua, sikiza, mtoto wako ameua, so now we want your resignation. What do you want? Your resignation. You are the president of United States of America, but we want you to resign. You know, I don't know why you look surprised, Jack. Akabu, you have failed. It wasn't half right when you called it criminal. Because we didn't go in with guns blazing, you think that would have saved our boy? You have failed, Mr. President. You have failed, Mr. President. You have failed your office, pity. Sisi wanajeshi tunakuaga na slogan moja. Never leave a man in the field of war. Country in the military. You had no idea of the time honored code of never leaving a man on the field of battle. Yeah. Mtazamaji mekobia huyu John is a former general. Na kwa hivyo nimwambia Mr. President, wanajeshi wetu wametekwa nyara upande wa North Korea. Badala utume special forces, hawa watu wagogwe kama drama za wakoloni wakati wa kesha. Wewe unakuja tu hapa kuzubazuba. Wewe umekuja tu kuzuba. So now it is time to resign. Na tulitafuta sababu nzuri yenye na ambayo inaweza ikafanya resign. Tukaona ni kuseti mtoto wako. Mtazamaji, ukweli wa maneno ni kuwa mpaka munio mwenye na ambaye alikamatwa, hawa watu wote ni innocent. Huyu John, advisor wa president, ndiye na ambaye amechora huu mchoro wote. Ilisemekana kwamba na kweti mtoto wa president alihusika kwa kuua mwanamke ndani ya White House, na kwa hivyo president ameshindwa na kazi yake, na kwa hivyo lazima aresign. Na hata mtu alikuja akamwambia manze, nao you have to go inside White House. Lazima tuigie White House. Report hizo hizo. Yeah, president anataka kuresign, akaabua basi ni kulazimishwa na lazimishwa. Ukweli wa maneno lazima ujulikane. Na ukweli wa maneno ili kujulikana, lazima tuigie White House. Akaulizwa how? Ahuwa, sisi ni wana homicide, tutakai kujua tunaigiaga pahali na ambapo hakuigiagwi. Akaabua tujui pahali tena ziko, akaabua yes I don't, but you know.
Wewe mgoroki. Hivi watu wako wanasemaga ati mimi navutaga bangi lakini sio bangi, ni mambo yenye inakuaga. Sisi tunafanyaga ile kazi na ambao watu wanaonaga haiwezi kufanyika. Sisi ni watu na ambao tunafanyaga kazi na ambao watu wanaogopa kazi zaidi. Hebu imagine sasa mtazamaji, wanataka kuingia ndani ya White House, waende wakamuokoe Mr. President. Mwanzo Mr. President ni kulazimishwa, analazimishwa kuresign. Ni kulazimishwa, analazimishwa kuresign. Wakampigia stinger. Hey, come on stinger. Wakampatia stinger report yote, wakampatia ile story yote mtazamaji venye namba vilivyo. Na akaambiwa pali watapatana. Akuja na akuja speedy speedy. Mwanzo wanahitaji kumwokoa president. Na mtazamaji unaona White House kumewekwa ulinzi videdri tena zaidi. Hapa ni pahali kumewekwa ulinzi hapa baada ya kupatana na wanapolisi na wanajeshi wa kila aina. Welelo ya ye. Hala. Wakaambiwa hapa kuna masansi. Hapa kuna masansi ama mabista. Maza kama wabia pass. Zile tunnel dizo tutatumia kwanza kuingia hapa baada ya basi chini kwa chini, kisha hatimaye tutaenda kutokea hapa baada ya basi ndani ya White House. Atiri. Mimi nishaiona watu wamevuta bangi, lakini hawa watu wawili ile bangi wamevuta. Yaani mna plan kuingia ndani ya White House through tunnel. Maza kama wabia dio, hapa kuna kuanga na jia, so tutaenda vizuri, wewe uingie. Tonoa dhile weka. Juu mimi kwanza kitu ya kuniambia ati niende ati nikaingie ndani. Abandi sasa unasikia venye nakwambia? Mimi leo inasikia nikigamata mogora, agi ile vita naweza nikamtandika. Mimi nikigamata mogora saa hizi ile vita naweza nikamtandika, hawezi jua. Haya. Stiga akaamua kwenda kuzubaisha wale polisi. Hai abani, wacha nikwambie, mtu akinichokoza kama saa hizi. Habari ya afande, ndio unataka namna gani? Na mbona unavitamita hapa kama wewe ni mtu ya maana? Kawaambia ndio, mimi ni ile mtu tunatembeaga na Mr. President. Na nikuzubaishwa wanazubaishwa. Faster. Wesley Snipes wakiwa hapa barishika basi na Nina Chensa. Wakiwa na Nina Chensa. Zamu nasikia wasi. Mimi ndio hilo sasa, mtu anakuraga tu smoking na president. Hai. Yaani unakula smoking na president? Ndio anakuja kunitembelea. Sio na mimi nakaa nikitembea hapa. Okay, wewe tembea tu. Sisi tuko hapa tu tunapiga ndoria. Tukipigaga ndori. Ya, tunapiga ndoria. Aya, sawa, wakazubaishwa hawana habari kwa maana kutoa mezubaishwa mbaya ya mbovu. Oe, jiseti upande wa dari. Sasa mtazamaji wanataka kupita ndani ya tunnel. Waingia White House. Wewe, singa basi anachomoka stara kama hiyo stinga. Stinga, anachomoka design kama hiyo faster kuweza kupita sasa hapa baada ya basi ndani ya ile tunnel. Wewe, wapite ndani ya ile tunnel shasha. Welelo ya ye. Huku zikiwa ni nyakati za usiku. Zikiwa ni zile nyakati za usiku shasha. Washalala. Mambo mdogo. Welelo ya ye. Mwanza akawaambia sasa hapa ndipo kuna kuwa na jia. Leo mtazamaji, Mwanza ni mwana secret service na ameishi kufanya kazi hapa ndani ya White House. Kwa hivyo anajua ruti zote basi za kuweza kupita ardhi nyeuzi. Now what? Vavarai, munaweza enda mnipate hapa. Akaambia hakuna mambo ya kusema ati tuende tukupate hapa. Tuende sisi wote. Kai, mimi nilikuwa tunaona vizuri muende. Na mtazamaji wamefuatwa. Wamefuatwa na yule muuaji. Wamefuatwa na yule muuaji. Mwenye na ambaye aliweza kumwangamiza Manze, akamwangamiza Spike Kings. Kisha wakati huo huo, President Dillon will sign off on the raid into North Korea. Huyu naye sasa hapa barashika basi John, wako na prani ati kwamba na kwati hapa barashika basi document President Tutu akisaini kwamba na kwati ameresign, wanajeshi wa Kiamerika wanatumwa upande wa North Korea. Wanatumwa upande wa North Korea waende wakaokoe wale wanajeshi wa Kiamerika. Kumbe mtazamaji, hawa John wanataka kuprufia North Korea kwa maana kwetu wao they are super power. Wanataka kuprufia North Korea kwa maana kwetu wao ndio super power. Kwa hivyo waache kutishia. Sasa makosa ni kuwa president mwenye yako, yeye hataki kutumia vita. Hataki kutumia vita kuweza kuleta amani.
Lakini hawa ni wanajeshi. They do believe. If you want peace, prepare for war. Ukitaka amani, itabidi basi uweze kujitayarisha kuingia kwa vita mwanzo. That's the only way you can get a peace of mind. Wa! Ala! Speedy, speedy. Huku nako sasa West Side Snipes. West Side Snipes. Mambo mdogo mdogo basi kuweza kuingia hapa barishika basi upande wa ndani. Na mujichunge tena zaidi. Mwanzo unasikia hapa mtazamaji. Huku sio TRM. Huku sio Two Rivers. Apana. Huku sio hii supermarket mnaitaka ya jamaa. Apana. Hapa sio kwa Rasta. Apana. Huku ni White House. White House. Na kwa hivyo itabidi jamaa watu mjichunge. Jamaa watu wakasikia kum. Akasema apana, hiyo sio panya. Unasikia hiyo? Stinga anasema hiyo ni panya. Panya gani? Pundi si punde. Yule masanari aka kuingoria tena. Yule masanari mtazamaji ali kuingilia hapa barishika basi wakati huo huo. Manze kafahamishwa wewe. Jifiche. Jifiche mwanzo huyu mtu atakuangamiza. Chukua cover. Mwanzo huyu mtu atakupiga marisasi manzi itabidi hapa barishika basi uweze kuchukua cover. We. Aisha. Guy. Yani amenipiga risasi mkono na anajua mimi zinaga ubaya na mtu. Stinga anashindwa sasa ameulizwa nini? Stinga anashindwa. Mimi nimeulizwa nini vavara hii? Jamaa wetu hapa barishika basi Wesara Snipes. Mambo mdogo mdogo basi wakiwa hapa barishika basi na manzi wetu Nina Chanza. Wakiwa na manzi wetu Nina Chanza. Punde si punde. Jamaa wetu alikamatwa. Alikamatwa na yule mamuruki. Mamuruki alimpata jamaa wetu Wesara Snipes. Ni kitanzi. Lakini sasa makosa ni kuwa huyu mamuruki is a special forces commando. Wala la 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 la. He is a special forces commando. Ai, manzi akacheki akaona hapana. Wesara Snipes atauawa. Na kwa hivyo manzi wetu akachukua position. Akajua wewe na kupiga risasi katikati ya kichwa utaishi kuadidhia mashaitani. Patua risasi katikati ya kichwa. Guy. Iyo story nitaenda kuambia mashetani nikifika hell. Alipigwa risasi katikati ya kichwa kumalizwa. In less than an hour, Jack Neal will step down after a little more than 2 years in office. Na unaona sasa mtazamaji hapa barishika basi ripoti ndizo hizo. Kwamba na kwa the President of United States of America is going to resign. Anawacha kazi. Elewa watu wameshawa iwacha kazi. Unasikia mtu anafanyaga kazi ya kulipisha choo ya kajo. Amewachana na hiyo kazi juu ya kunukiwa. Unasikia mtu mwenye anafanyaga kazi hapa barishika basi yoo ya kuuza mavakado. Amesema ni yoi muda ya kwa diamanoli ya guirege. Sasa, ebu imagine President. Na siyo President wa kabori? Siyo President hapa barishika basi wakaji were abana. Ni President of United States of America. The most powerful human being in the world. Aisha, unasemaga unakosia. Sasa dia huyu sasa mtazamaji ni wakati analetwa. Na jamaa wetu sasa kufika hari zenyewe hizi. Maze akamwambia hapa, hapa kuna kuaga hapa barishika basi na ultra sensors. Hizi sensor zikiona hapa barishika basi kitu tu kimepita hapa hata kama ni panya, alarm inaitana. Alarm itaitana na tutajulikana tuko hari zenyewe hizi. Alarm ikiitana tutajulikana kwamba na kwetu tuko hari zenyewe hizi. Jamaa wetu akamuuliza sasa tutafanya nini? Tutafanya nini? Akaambiwa sikiza. Hapa itabidi tucheze. Itabidi basi tuweze kucheza kama sisi. Na kwa hivyo wewe enda uguze. Alarm ikiitana kutatumwa wana secret service. Wana secret service wakitumwa, wewe utawazubaisha, mimi na mimi nitapata nafasi ya kuingia upande wa ndani. We wacha huyu aone ati kuna mtu na ambaye anapita. Okay, serikali yote nataka umlete usaidizi hapa, muite wanajeshi, muite GFOS, muite serikali yote, hata zile mitina za serikali muite haraka haraka. Kuna mtu na ambaye anakuja kuleta kenyolilo ndani ya White House. Sasa mtazamaji teki wana secret service. Wana secret service wakisikia ati kuna mtu amekuja hapa. Guy, kaimodoshi atoe guy. Kwani huyo mtu haj
hujui Mungu ama namna gani. Unawezaje kuja White House uingie bila kualikwa? He. Hata kama ni bangi umevuta, itabidi kwanza ungetumia tu yani kama ziwa kidogo. Manze akaonekana. Ai! Manze sasa ni kuhepa kwa zubaisha. Sasa hawa kufuata naye wa Snipes akafika na akaingia upande wa Dani. Mwanzo ule mlango huaga unajifunga automatically. Na kwa hivyo sasa Wesley Snipes aka upande wa Dani. Akaona hapa atapatikana. Pita upande wa juu. Akaamua kupita sasa upande wa juu. Mwanzo sasa amechete akaona hapa ataweza kupatikana jamaa wetu Wesley Snipes. Wesley Snipes apita sasa upande wa juu kumekuwa kwa maana kote ameweza kumwokoa President of United States of America. Mwanzo watu na mabasi wanafanya kazi na yeye hawamtakii mazuri hata kidogo. Wesley Snipes. Naye mazao tu kufika hapa akasarenda. Hebu kaa chini, Hebu gunia kitoko. Hebu gocha kitoko. Unakuja kuleta uchinga hapa, unataka tufutwe kazi. Naye jamaa wetu Wesley Snipes hawana habari kwamba na kutimaze hakuaga peke yake, wako pamoja na Wesley Snipes. Na Wesley Snipes ameshapata nafasi ya kupenya upande wa Dani. Basha alielezewa vizuri tena zaidi basi na manzi wetu ni na chansa pahali na ambapo atapita hadi aweze kupita upande wa juu. Na kwa hivyo alikuja akapita sehemu na ambazo watu wa mkono wanafanyia kazi. Unaona? Pahali watu wa mkono wanafanyia kazi. Wewe pastor akachukua overall na kisha timu basi akavalia. Naye president mtazamaji dia huyu ameamua kwenda sasa kusaini ile resignation letter. Unaona? Ni wakati sasa anakuja kuresign Mr. President. Mwanzo amefahamishwa ameshindwa na kazi. Lakini Mr. President hajui kwamba na kwa mtazamaji mtoto wake ni kusaitiwa alisaitiwa. Unaona? Mtoto wake ni kusaitiwa alisaitiwa ili wapate nafasi basi ya kumsingizia president kwamba na kwa ameshindwa na kazi na kwa hivyo itabidi aweze kuresign. Aha. Wesley Snipes. Ako ndani ya rift. Lakini punde si punde Kupa aka kuingilia kwa ile rift. Ai, jamaa wetu akacheke kona sasa hapa kitaumana. Kumbe viatu zake jamaa wetu ziko na matope juu kwenye walikuwa wanapita pita. Kupa akashidua. White House, matope imetoka wapi? Hizo ni viatu we ziko na matope kwenda kumwangalia jamaa. Wewe chunga hiyo mtu. Wakati walimuona jamaa wetu, ikabidi sasa akabidiana hapa bila shaka na wao vilivyo. Ikabidi jamaa wetu akabidiana na wao vilivyo. Ikabidi akabidiana na wao vilivyo Wesley Snipes. Wesley Snipes. Ikabidi akabidiana na akina Kupa vilivyo. Mnaona? Nani? Mnakuja kuniona mnajuaje? Makosa sana kuniona. What agent captured? Punda si punda ripoti zikamfikia John. Ati manzi wetu amekamatwa. Nina Chance amekamatwa. Na hata watu anajifanya tu mtu wa kuosha. Anajifanya ati ni mtu sasa ati wa kuosha. Okay, unaenda kuosha wapi? Nani amekwambia hapa ni mahali ya kuosha oshwa? Jamaa wetu akacheki. Wae! Sikani huyo mtu ni hatari. Oh shit. Jamaa wetu akaonekana naye Mr. President akawa ni wakati anapitishwa. Wae, mabodi za duaka president kuweza kumwekea cover faster. Spiking. Wakaabua huyu deal huwa spikings. Your son is innocent. Lakini jamaa wetu alikuja akamwambia Mr. President, your son is innocent. Seal the coroner. I am still the president. President akawafahamisha, I'm still the president. Naja moto akamwambia John, you are under arrest. I'm under arrest for conspiracy in the murder of Carla Towns and Nicholas Spikings. Yeah, tunakuweka ndani kwa sababu ya kumwangamiza Nicholas Spikings na yule manzi. Wewe ndio ambaye uliwaua na kisha timeo ukasingizia mtoto wa president na sasa unataka president resign. Ati kitu gani kinakuendelea hapa? Huyo mujiga munasema ati ananiwekelea ni mugani? Sababu hakuna, tuko na evidence.
Jamuatu akamwambia Mr. President, put a bullet through Nicholas Spikings. Stand him up. Huyu mtu ndiye ambaye aliweza kumwangamiza Detective Spikings. Mr. President. Buleta hiyo. Leta hiyo tepu tunasikia. Unajua watu wengine ni mafia kuku. Yaani mtu anataka kuniua mimi. Uweka hiyo mtu ndani. Arrest him. Sitasema huyo hapana kubafu. Hile ndio nataka iwekwe ndani. Weka yeye ndani. Ikasemekana John akamatwa speedy. How could you? My God, Alvin. You really had her killed, didn't you? I think President Teddy Roosevelt said it best. If I must choose between righteousness and peace, I choose righteousness. Ati ng'ombe inasema inataka vita. Vita inapiganwa na wajika. Naambiwa you failed. Unaambia nani kubafu? Mr. President, unajua naweza nikakuweka ndani kwa makosa ya kugoga mtu. Ate nini na wewe kubafu? Unatoka ni kugoge hata wewe uishe. Hebu kuja hapa. Kwanza lazima utalipa Mr. President juu ya kukugonga. Huyo alijichocha. Kwanza kumpiga President risasi, maze akaruka. Bato na ile risasi na yeye. Risasi kumalizwa. Unataka kuua President. Hata na wewe ni kimoda. Alinyeshewa marisasi kumalizwa. Huku nako manzi wetu akaruka kwa hapa baada ya basi maisha yake Mr. President. Unaona? Akaruka kuweza kwa maisha yake Mr. President. Na kisha ikatangazwa kwamba na kwete hakuna wakati na ambapo President atawacha kazi. Here's what we know so far. The murderer of Carletown is dead. He was killed today as he fired upon authorities attempting to arrest him. Yeah, na kumeweza kujulikana ni akina nani na ambao waliweza kuua mwanamke ndani ya White House. National Security Advisor Alvin Jordan and Senior Secret Service Agent Nicholas Spikings. Yeah, Spikings wakiwa na Alvin John wamekufa. Wao inaaminika ni watu na ambao walihusika. She penetrated the White House with the objective of killing Miss Town. Na kwa nini tumesikia kuna mtu ameingia ndani ya White House? Wakaabua hakuna mtu ameshawahi ingia ndani ya White House tangu wakati na ambapo iliweza kujengwa. Kwa hivyo hiyo mambo na ambao mnaandika huko kwa magazeti, hiyo ni mambo bure kabisa. Na kisha tumesasa mtazamaji, serikali ikaanza kufanya kazi mara moja. Huku nako President alikuja kumshukuru mazi wetu. Wewe musichana, nitakubali kabisa uitisha kila kitu yenye unataka. Kwa sababu wale wengine ni kubafu. Mimi mwenyewe ningepigwa risasi, lakini musichana akaruka akaomkoa maisha yangu. Unaona huyo ni mtu ya maana. Na sasa nikuulize aje Mr. President. Juu umeambia tu manzi yeye ndiye ataitisha kila kitu yenye nataka. Sio? Mimi kuna ofisi na ambao ningetaka unipatie. Hiyo ofisi unataka utapata. Wewe sasa sniper, wakakoa maisha ya President of United States of America. President akawaahidi basi kuweza kuwapatia zawadi. Manze naye akabaki basi akiweza kuponya hapa baada ya kupata jeraha ikiwa na maana. Mada at 1600 dakika ni za mwisho. Picha ratu mada at 1600 mwisho.